أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون صدق الله العظيم شكرا شيخ عبد الله القرآن والطلية ساسا تمكربيشا شيخ عبد الرحمن وطوبة مايلي ماتاتو دعوة على فو تفتليو على توتو إن شاء الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين الحضور الكريم والجمع المبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فمشكور الله سبحانه وتعالى كتوافكية كودة كتكا كيكاو خير كما هيك كيكاو أمباتشو من يزمه سبحانه وتعالى أنا كيبين دان لغيزانقون وإسلام mama zangu watukufu, wazee wangu watukufu, na ndugu zetu wadogo watukufu. Ni khair kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anajisifia kwayo sahihi katika wakati kama huu. Kila mmoja wetu anatajwa kwa majina yale mazuri ambayo anayapenda. Kwa hivyo akrim, abshir, wa an'im. Habibati fillah, ningependa kujikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha nafsi zenu tukufu juu ya swala zima hili la al-aitam ama kafalatul aitam. Kuangalia mayatima na kuwalea mayatima na kuwapenda mayatima na kukaa nao mayatima min abwabil khairi wal birri al muyassar. Huu mlango wa mayatima ndugu zangu wa Islam ni mlango ambao ni katika mlango mkubwa wa khairi ambao watu wingi katika Waislam wameghafilika nao illa man rahima rabbi, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu kawachagua. Walillahi alhamd, Mwenyezi Mungu sisi tulioko hapa Allah katuchagua, na wale wengine wote ambao walisaidia kwa njia moja au nyingine Allah kawachagua, na wale ambao Allah hakuwafikia basi mara nyingine insha Allah awafikie ili pia waingie chini ya mlango wa khair kama huu. Amin. Nataka kuashiria ndugu zangu wa Islam fadhila tatu kubwa za hawa mayatima: kukaa vizuri na hawa mayatima, kuwalea mayatima, kuwapenda mayatima. Jambo la kwanza ndugu zangu wa Islam ni suhbatu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa murafaqatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ni usahiba na ukuruba baina ya yule ambaye atakaa na yatima, atamlea yatima, atampenda yatima na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo ndugu zangu wa Islam mtume Muhammad katika hadithi iliyokuja katika Sahih Bukhari wa Muslim, Ansar ibn Sahil asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ana wakafilu al-yatim kahataini fil janna fa ashara bis sababa wal wusta. Mtume anasema ana, yani yeye alayhi salatu wasalam, wakafilu al-yatim, na yule atakayelea yatima, atakayemsaidia yatima, atakayemuonea huruma yatima, kahataini. Mtume akaashiria baina ile chake cha shahada na cha katikati, akafanya hivi hakadha hataini, mimi na yeye niko karibu naye siku ya kiyama katika jannatul firdaus, janna ambaye haingii isipokuwa ambaye Allah kamridhia. Nani huyo?
mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuwa naye katika janna hiyo. Janna hiyo sakfuha arshur rahman. Ile sakafu ya jannatul firdaus, sakafu yake ni arshi ya Mwenyezi Mungu. Yaani uko karibu na mtume na uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo gani kubwa ambao umelifanya kwa hawa mayatima? Hawa watoto ni tiketi yetu ndugu zangu wa Islam wa kuingia janna. Jambo lingine ahibati fillah, jambo la pili ambalo latupelekea sisi tukae vizuri na hawa mayatima na umma wapate tabu vichwa vyao wasilale, ili hawa mayatima wapate sakafu ya kulalia, wapate chakula chakula, wapate mavazi ya kuvaa. Jambo la pili ahibati fillah, kafalatul yatim talinul qalb wa tudrib hajat, kule kuangalia mayatima kwafanya nyoyo nyoyo zilizosusua zikalainika, na kule kuangalia matima kwafanya sisi Waislamu tupate matakwa yetu katika huu ulimwengu. An Abi Darda radhiyallahu anhu, hadithi aliyopokea Abi Darda, hadithi iliyokuja katika kitabu cha Tabarani, anasema ata rajulan ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alimjia mtu mhadi bwana mmoja akasema ya Rasulullah yashku qaswatu qalbihi, moyo wake anasema moyo wangu umesusua sallallahu alaihi wasallam, asema moyo wake umesusua umekuwa mgumu kama jiwe. Mtume akamwambia wataka moyo wako uwe laini, basi irhamil yatim, mrehemu yatima, wamsah ra'sahu, na umpapase kichwa chake, wa at'imhu, na umlishe katika chakula chako. Ukifanya hivyo, mtume akamwambia talinu qalbak, moyo wako utakuwa laini, utakuwa na mahaba, utamhurumia, watadrik hajata, na utapata haja zako. Kazi yako ni mbaya, mlee yatima. Mambo yako hayendi vizuri, kana yatima kwa wema. Mambo yamefungika vijana, kana mayatima kwa wema, tudrik hajata. Ibati fillah, jambo la mwisho ambalo tulipata sisi kwa hawa mayatima kubwa zaidi, yauma la yanfa'u malu siwa qiyama, ya salam, taqi min shururi yaumil qiyama. Ukukuka na mayatima vizuri unatuweka mbali sisi na zile shari za siku hiyo. Siku gani ndugu zangu wa Islam? Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdhiyatin amma ardhat wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin adhaballahi shadid. Siku wa watu wamelewa, wenye ujauzito utaanguka ujauzito kwa siku kubwa ya kiyama. Siku hiyo wale waliolea mayatima wakakaa nao kwa wema ndugu zangu wa Islam, Allah fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm walaqahum nadratan wa surura. Siku hiyo wale waliolea mayatima wakawalisha mayatima wateka kando, watatengwa na adhabu na dhiki ya siku hiyo. Wakasemaje? In wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan ehe wa yatiman alafu wa asira inma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inma nakhafu min rabbina yawman abusan kam tarira fawaqahum llahu sharra dhalika alyawm wa laqahum nadratan wa surura wajala asalamun zimmisho wajazahum ehe jannatan wa harira, mwisho ni janna. Watukufu wa Islam, hii ndio khairi ya kukaa na mayatima na kulea mayatima. Mwisho kumalizia ni tahadhari, ni onyo kwa wale ambao wanatumia mayatima kwa ubinafsi wao, wanachukua mali ya mayatima na kuila, wanawadhulumu mayatima. Indhar min Allah, Allah mwenyewe atuambia tuwalee mayatima tukae naye kwa wema. Allah huyu huyu akatuambia ole wao ambao wanachukua mali wa mayatima na wakaila dhulma, ole wao wenye kushibisha matumbo yao kwa jina ya mayatima. Yakulu Allahu jalla fi'ula, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman inma ya'kuluna fi butunihim nara wasayasluna sa'ira. Ole wao wale ambao wanakula mali ya mayatima dhulma, watoto wadogo zimetoka pesa za mayatima,
watoto wadogo, tumetoka kheri ya mayatima, wao wanajidewa na mahesabu mingi, wanapiga pande, wanakula wao. Allah yawaambia, innama yakuluna fi butuni imnara. Hao, wanakula katika matumbo yao, moto wa jahannam, wala iyadhu billah. Ukisoma sherehe ya hadithi ndugu zangu wa Islam, wanasema wanazuoni, siku ya kiyama, kuna watu ambao watatoka moto kwenye macho yao. Kuna watu ambao watatoka moto kwenye masikio yao. Kuna watu ambao watatoka moto kwenye sehemu zao za siri. Kwa fuka moshi, kwa toka moto. Wakiuliza kina nani? Mtume akasema, haula illadhina akalu amwala liyatim. Hawa ni wale ambao walikula mali ya mayatima. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, mlioko hapa, mnaonisikia, Allah Allah na mayatima, haki zao zifike kama ipasavyo. Isipungue hata sumni moja. Usiseme, ah, ni sumni tu. Mbele ya Mwenyezi Mungu, watahsabuna hu hayinan, huwa inda Allah ya azimu. Kwa ndugu zangu wa Islam, sitakuwa chosho kama yano mingi. Tufanye bidii, ulea mayatima, tupapase mayatima, tuwapende mayatima, tukaonao mayatima, tuwafikirie katika budget zetu, tuwaeke mayatima. Na hapa tuna kitengo kikubwa, na Darul Aitam kama hii, yataka usaidizi ndugu zangu wa Islam mnaonisikiza. Hawa watoto hawana malazi ndugu zangu wa Islam. Hawa watoto hawana vyoo, hawana msala wa kujisaidia na haja zao. Hawa watoto wanalala chini ya mabati ndugu zangu wa Islam, ambao wewe unalala 6x6 kwako wala huna habari. Hii ni fursa imekujia, fursatun dhahabiyatun la tatakarrar. Ni fursa imekujia ndugu yangu Muislam. Ukipata clip hii, ukipata maneno haya kwa unyenyekevu, saidia yatima yote aliyo katika ulimwengu huu, hasa mayatima hawa wa Mombasa wa Darul Aitam hii ya mama mlezi orphanage. Wanahitaji, wako jomvu, wamekwa kando ya mji, hawana chakula, hawana mavazi, hawana malazi. Tuwasaidia watoto hawa, na inshallah li ajli Allah, na ajri zetu tutazifuata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye hakupotei kwake mithqala dharra wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal min sharran yarahu. Kwa ndugu zangu wa Islam, hadha wallahu alam wa sallallahu ala rasulillah karim, barakallahu fikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا حن قلبي له فاض شوقا إلي ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء مصطفى مصطفى ح
حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه كان في هديه منهجا وسطا كانت تسعده بسمة البسطا سيد في الكرم قمة في العطاء سيد الأنبياء مشعاد في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفاع